Weka shida chini basi juu, tujipongeze, sijali wanafiki wa mbea chapa mziki. Nani atatengeneza labda beef na nyama kwa mstaki tena maswali. Swala ya mikataba kwamba unakumbuka wakati wewe unataka kutetesi kwa maana ya lipe alipe. Jimbo liko wazi sema nitakupa. Unaingia kwa nasema kwamba hawazungumzi kuna mzuri mkubwa sana kwa kulipuka. Something like that. Lakini kama unakufuatilia kwenye posts za Instagram za Rayvanny, mara nyingi sana umekuwa ukiona kwamba Diamond Platinumz amekuwa kicomment kwenye page ya Rayvanny pale ambapo anapokuwa anafanya jambo fulani kubwa. Hivi karibuni kwa mfano alivyotajwa kwamba atakuwa moja kati ya watu watakotunikiwa tuzo ya heshima katika tuzo za Biafa huko Dubai. Diamond Platinumz alimpongeza, lakini alipopewa hiyo tuzo Diamond alimpongeza vile vile, lakini akashare mpaka kwenye Insta story kumpongeza. Lakini tumekuwa tukiona wakikomentiana hapa na pale, kwa hiyo hiyo ikawa inaonesha dalili kwamba hakuna tatizo lolote. Lakini wengi hatukuwaza katika mtazamo huu kwamba hivi karibuni tu watakuja kutoa ngoma pamoja kama ilivyokuwa kwenye tetema, na wafahamu kwamba Diamond Platinumz na Rayvanny wakikutana kinachotokea huwa ni masaka, huwa ni ngoma kali, huwa ni hits siku zote. Sasa ndo hivyo, iko wazi kwamba Rayvanny amemshirikisha Diamond Platinumz, and Diamond Platinumz yuko very very proud kwa sababu ameshare hiyo ngoma kama ambavyo umeona katika page yake ya Instagram. Ameshare hiyo ngoma ambapo anaisikiliza na kushare kipande kifupi cha chorus naisikia, lakini pia verse ya Rayvanny. And ukisikia kwa haraka haraka, bila shaka utakuwa umepata vibe fulani ya chorus ya sijali yake Wozu. Kuna kama inspiration fulani hivi, lakini bado zile inspirations za masauti mengi kwa nyuma ya Saki bado unazisikia katika ngoma hii hapa. Anyways, so katika hiyo post Diamond Platinumz akiwa na sip mvinyo wake akawa ameandika, kama unadhani mwaka unaisha basi jua ndio kwanza unaanza, hashtag nitongoze chui fisho ni simba, sawa sawa na fire. So hii ngoma itatoka tarehe 11 na akamtag Rayvanny, alafu hapo chini Rayvanny akawa ameandika effing lion na kuweka emoji za simba. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwa kweli wengi hawakutarajia kama itakuwa hivi, kwa sababu mara nyingi sana tumeona kwa experience ya WCB pale msanii anapoondoka lazima kuna uhasama unatokea. Angalia tukianza na ilivyokuwa kwa Rich Mavoko. Rich alivyoondoka, sasa hivi Rich hata kumuuliza swala la Diamond au kumwambia kuhusu Wasafi, kama anakasirika ni kama vile hataki atakuwasikia hawa watu, kwa sababu alivyoondoka hakuondoka vizuri. Lakini pia tumeona kwa Harmonize, sasa hii iko wazi kabisa jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa, kwamba sasa hivi uhasama ni mkubwa. Harmonize amekuwa kirusha shots kwa Diamond mara kadhaa hapa tujuzi katika albamu yake ya Made for Us. Katika wimbo mmoja wapo amerusha shots kwa Diamond Platinumz hivi juzi, baada ya watu kuwa nasema sema kuhusiana na ile story ya Angela kuondoka Konde Gang, akawa amerusha vile vile shots ambayo ilimlenga vile